anafanya kazi roho safi ya kumsaidia rais kusukuma gurudumu la maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Bila mhubiri ulisema mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Bila Karabi amesema wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukue na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi kwa watu wengi sana tuliombea kura. Tukaombea kura. Tukaenda mara tano, mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. You know? Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka tano. Si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tu si yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji ye, unasikia simu iko mteja. Isikia mtu mwingine juzi akisema, oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa angaliwe na ombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza? Analalamika, mbona mimi ukija kwangu unanyamaza? Mimi nasema sasa na mimi nikipigwa si wewe umenyamaza? Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi si mimi nanyamaza tu? Sina kuanga namna hiyo. So wacha tuheshimiane. Na wewe ujue kama nilikusaidia siku ile utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee. So sisi tutakati tu na tutaendelea kutengeneza urafiki.